ni onge gi masani kuto nyalo chiwo bang' gini apar kosebedo ka en jalup jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta manyien ahinya makosa ni ndio kuno nyal timo e kinde go eko mane entire e tich. Na majukumu ya viongozi, majukumu ya viongozi kama sisi ni kuelekeza watu wako njia ambayo inafaa, njia ambayo inahakikisha wewe utakuwa na nafasi siku za usoni. Mnanisikia hapo? I am telling you, there is primarily the responsibility of a leader to ensure you lead your people to prosperity, you lead your people where there is hope, you lead your people where there is fairness, you lead your people where it is just na haki kwa kila mtu. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize nyinyi wana Vihiga, ni vipi tunaweza sahau haraka? Kuna watu wanatembea hapa wakiwaambia nyinyi mpigie William Ruto kura. I want to ask you something. Ngoja kidogo tu. Hakuna, wacha unisikie kwanza. And then you make your own decision. Ni vipi mtu atakuja awaambie muende ile njia na amefanya kama tumesahau? You are bringing us a candidate who is the sitting vice or deputy president and has been in office for the last 10 years. Miaka 10 alitusahau kama tuko, sasa ametukumbuka tuko.